Wale wanasiasa, na nawaomba wote wanasiasa Kenya hii, we must do everything humanly possible to unite our people, to reduce ethnic tensions, to reduce negative ethnic identity, kwa sababu katiba yetu inasema Mkenya yeyote ana haki ya kukaa na kumiliki mali popote katika nchi yetu. Ni umesema hapa Laikipia, kuna jamii zote. Hata jana nimefika hapa usiku, nikapata vijana wamejaa, wengine Waluya, wengine Wajaluo, wengine Wakale, wengine Waturukana, and you could not tell that there are any such divisions among them. Nilisimama tu hapo kama sanamu, wakapiga picha na mimi karibu 40 minutes. Kila mtu selfie, selfie, selfie. Papa wa Roma selfie, selfie. Nikasema na speaker, siku moja nitarudi kuwakumbusha kwamba tulipiga picha. Rais ameniambia niwaambie watu wa hapa Marmanet na Laikipia kwa jumla that he is so grateful to you as the people of this region, kwa kutusikiza, kumusikiza, kusimama na yeye na kumpigia kura. He will not take that for granted. Anasema atazidi kuwaombea vile mnawaombea na kufanya kazi na nyinyi kubadilisha sura ya nchi yetu. Nikiwa Senate, tulikuwa na changamoto kubwa sana hapa Laikipia. Kule Olmoran, kule Wangwashe, na kwingine. Tukakuja delegation ya security, na huyu senator wenu, hata kuna kijana moja anatoka kule Wangwashe, aliposikia niko hapa, amepanda gara, amekuja tu hapa kunisalimia, yuko pale, anaitwa Maina. Nashukuru bwana Maina. Tukaketi, tukasungumuza na watu, and you could see shida sio wananchi, shida ni viongozi ndio wanachochea wananchi. Wanasema mambo haieleweki. Sisi tunataka Kenya ambayo wewe mama ukikaa hapa Marmanet, ukisikia Mkenya amepigwa risasi Mandera, unasikia uchungu kwa sababu ni Mkenya mwenzako bila kujua yeye ni nani. Ukisikia mtu ameanguka kwa bahari, amezama na ni Mkenya, unasikia uchungu kwa sababu ni Mkenya mwenzako. That is the Kenya we want. Na watu kukutana si shida. Yale wanazungumuza ndiyo inakuwa shida. Viongozi lazima wanyenyekee. Nyinyi mama, mimi nimekuwa bunge kutoka 1992 mpaka wa leo. Mzee Kibaki alipokuwa wanabishana na Raila, nani alisimama na Kibaki? Ni mimi na msichana wenu anaitwa Karua. Sisi ndio tulikuwa tumesimama hapo. Kibaki alikuwa ananyang'anywa kiti, tukamsaidia. Kibaki si Mluhya, mimi sitoki hapa, but we are looking at Mzee Kibaki as a leader of this country ambaye anaweza kutuunganisha, na alituunganisha inji kasonga mbele. Mpaka waleo watu wanasema Kibaki was a good president. Na hivyo ndivyo tunataka. Hata siku ile nitakuja hapa pengine niseme, na mimi pia mniangalie, sitakuja hapa kama Mluhya, nitakuja hapa kama Mkenya. Na hivyo ndivyo tunataka inji yetu ikue. Huyo Kimani ni rafiki yangu, yeye ndiyo kiongozi wa majority. Na nimemwambia mimi uspika wangu, my office is open to everybody. Awe mbunge kutoka Turukana, kutoka Pwani, kutoka hapa, they walk into my office as they wish. Huyu mama wenu huyu, nimemweka kwa safari zangu mara pili. Nataka kuwashukuru mlichagua mama mwenye maono.
Na mimi nikienda nje nakutana na marais wa nchi zingine, anakaa hapo akichangia, unaona huyu msichana pia ako na kitu kwa kichwa. Nawashukuru sana, muendelee kumshikilia. Na mambo mengine mengi ambayo tunaweza kujenga pamoja. Wangwashe na Karani, nimewambia next time mkuje Ingo. Tuketi pamoja, pia mkule Ingoho, mkule ugali, na hata kule mjenge urafiki. Watoto wenu wakuje wao wasichana wetu. Watoto wetu wakuje wao wasichana wenu. Inji iwe ime unite. Nikimalizia ni kuwaomba tu Wanakinywa, hii mambo, si unajua hii formula mimi ndio nilitengeneza. I was your chairman. It will be due for review after 5 years. And it's reviewed in the Senate. Sasa nyinyi keti, mwanze kusungumuza. There are many variables. People need services. The areas where people live far apart, they still might get services. The areas where we need more roads. The areas where we need more education for children because of marginalization. All those variables, you know, we took into account. Ile formula yenye tulikuwa tunasukumiwa na handshake, tulikataa. Tukaweka formula ya kusaidia wananchi. Na hiyo formula si mbaya. I agree that money must serve people. Kule kuna watu wengi, kama ni education, kama ni health, inahitajika pesa iongezeke. Lakini haitakuwa jambo la maana kusema kwa sababu region yetu tuko wengi tufurute tunyang'anye wale hawana, kwa sababu ndugu zangu lazima tuambiane ukweli. There are some places like Wajir. They saw the tarmac road for the first time when devolution came. Walikuwa wajaona the first time mama alizalishwa na cesarean birth in Mandera was after devolution. Na wao pia ni wa Kenya. Na watu wetu wako huko wanafanya kazi. Zile kwari zilikuwa na shida, wale watu walipata shida, si walikuwa wanatoka mlima. We don't want anybody to be looked at because of where they come from. Na Kimani Ichung'wah mimi nakwambia, Winston Churchill said, you will never finish your journey if you stop to throw stones at every barking dog. Focus on your journey, twende mbele, tusaidie rais, to unite wananchi, tujenge nchi yetu, kila mtu ajivunie kuwa Mkenya. Wacha nimalizie hapo Baba Askofu, ili nilete mchango wangu.